Uinde mnaninga mkomori Hayuha harima ye majera Hondani na bonze Heze mbihoza hahe Hauta haujizi Hauta hatumo Hauta haustarabu na ilmu mbali na mbali Ike shahula na tomaya ya leo na maudu Ijuhu mfai Yarwai ya rejei harima imnataya wahahe Harima ye masiwa ya hahe Yengariye imasampanga wa imani na murwa Habadzima wahimise iziwe zahe melilosoni wahele toifa lahatu Habadzima harima umpango wa sarumaya Ngarudungana Babo na babo Ninga rimushilie rishie imaisha hahe nizifikra zahe Sarumaya mwini hazi Sarumaya mwini hazi Ndi majiwe mwini tu Ndo mshe watwania Ndo mshe watwania Na shioni wetwa maya Wangalizi watu kufubakao nyudu ngazi barami jiza kumomedia Assalamu alaikum amara ya saya Rijaba zima haujari kensi nda sinda mzima mungoni mwazi ningaza kumora Hausahari lunge mbabi Rione inamna ya hewu hao Huwa nambi huahe Nize fikira za hae na ni maendeleo suni hae. Leo nga sinda sina Madam Chek, Madam Shuhatu, Madam Hadija, mkazi wa homji wa Marseille, wakao hari vizite mbabi, hari mwomji wa Dubai, amgeru unoka kairiji rijira hadisi mbapi nda sina hae. Abambu sinda mbisa uringa wakati mwinja mtu unika wa mrongozi, wewe ujiprezanti wa suni ma uangalizi wa hatu kwezi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mi upara Hadija Madam Chek, Tipuar mumji wa mwaja ya mahame, miuka Marseille, ni hunindile yao ni maisha ya hangu. Miuja Dubai, au jani fanye zi haziza hangu, hauka hundi huni parsao, zi marchandizi kao miuza mumji ni Marseille. Hamadi ya mna wukumi hanza. Wajani wa hatu wakao wajili yao wa harima mumji wa Dubai. Mi hanza ni wa uuzisi haku. Hauni sobuja Dubai rangu maha hindi ni? Msafara wangu wahadani naja Dubai ila 2004. Na. Ulu msafara wahadani na haja Dubai. Parangu ya warangu hujabanu, hujahunu majiabanu, huradi huu ngosungadano rejei. Tija 2004, tandisa hazi kumur. Na. Shokati yo tika mwotu mtiti haku. Na. Mana sinde tibwe hazi, tihanti, tibadingo, tinzangu faranta. Na. Ambose sisi haku. Ema naraka utawu wale ujiri kenzira lisi wazima da zile hazi za nyumeniwa kwa uzanisa wakaya garuwa kwa ya uhandisa hazi rangu wale harima umji watu unu ujabanu wale ufanya komers ya nungu zinji halafu leo uja uhandisa mna espasi wa nyumeni wakao haku ndo tugeza leo rajari kenzira hadisi sha rijuhanzari juwe zi hazi wandisa handani ngono harima umji wa Dubai ngerijari njiye harima umfu huu harima hadisi ya hatu ya bili Tiazi nandisa Dubai handani tika uhula shahula niweha homa siwani. No. Shema katio hamade nili na hamba tika mwana mtiti njaka ujinika uaminifu. Mwana mtiti wa ukaya rahai experience ki jaka ya amdo wana takahalisa. Njaka ujinika uaminifu. No. Makati yao tika ufanya hazi nuhuja Dubai ni dani hule ziru. Ni, alafu ijata imaha inu ama hati unukaa kairi ni nunge zidima. No. Soa niziye hazi, soa niziye bianchar. No. Donc, ngawe France. Ngawe France, abangawe herma bahari. Kini mwenye hao. Donc, harima ya France, ngawe hazizi nji. Wakao haine mwana mkumor, ramera mshe, nguzi pariso. Donc, huja unukaya ngoronsi inamna wanisa, unji harima fika kinojini. Na do unji harima usonya mavazi ya shikomor. Abange, lesu wala langu ngaruka unji harima mahadisi surtu ngaruka unji harima omva huo. Zabarindi ni fikra ya kuja uruhe harima ya hazi wakaya unji harima hazi ya misonyo ya levazi la shikomor. Iwa, hii hazi ya shikomori wakati na enda siziemu. Mbahangu mwenyu nzaya hantashioni omangani. Hanabakana enda somi hazi ya mhono. Bika huende hata kutunda hazi wafanya inde joho lela. No. Halafu tende tifikiri hata teshelea zumbaba hangu ya nambia. Ukatifanya hazi mahamina ane ya mahashenda ya kamili tikofanya hazi grand litorali mahala mbao babu. No. Tika iho tika uruma hazi namna riruma unai. No. Tileta wakali tiroha. No. Sababu mdona dungi haza hangu. No. Tire bismila
C'est le Tifania et nous avons un business plan en français. Je suis toujours chez. C'est le business, son business plan, non? Siende tionesu wazungu, tiwambakana tifikiri nifanye hazi ya mhemasonyo ya shikomori. No. Walafu hanangalia, mba weti rasisti mba vitamba, no miti rasisti. Shaiyuzo ndizo nijisante walezi katikati ngamsonyewe masonyo ya shikomori. Alhamdulillahi wablalamina, idarangu 2016. No. Tiandisa, tiandiso sindi hahambavi, hambavi, hava hamjujo ujida yuka yangamina klientele. No. Nazi ni tia hamu ya utaha nirudine denaibu we komori. No. Sha zenrungura haina fasi mnyezi mungura haka janjailia. No. Sha tionuka ya kairi petit ni petit, mana inshallah. Petit a petit lozo fesoni. Nga mjorji harumai mna mesaji u. Hoka ya wanu sisi zibarama jizahatu zinu. Sino suka rijirika nisipo ndihadi zibai. Masha si hanzo kaya zibarama jizahatu zinu, ziprogramu zahatu zinu, ziki misomo. Ya ho wanawaja u. Mm-hmm. Na wala wanashi wakumu waribuka u mabani hao. Au wanashi wako. Waka waka harumai masiwa ya hatu yala. Wasomo zihazibukao guzimbuwa. Wasomo usonya. E misonyo hamadi nuna riwanao harma uli mengonzi pia. E fashion design, mode. Wono, iyo nungubaka mgeteo mpesa. Shama na mkumori mkuhula hasomo, haja Faransa. Mkimishi heke msumu ulo, msumu yu jomnika, yu jomnika maana, shangu ya bandone. Wewe huu unokaya, no, no, no. Ngebidiyo ureje wasimbi. Urejea harima ila mihono ya hazi wakao luwaka, luwaka usoma. Luwaka usoma ya. Donko, experience yu huu ya ndisaji. Kwa sababu unaka ya kibidu urejea ina mnajiwa kandise proje. Inamna nandise proje, sija Dubai, tihulezi nru za shikomori, ze mavazi, ze sahare na subaye. Tiende tandisa, tilo sonyana magao ni waili, wararo. Halafu tirudi tunuka, inamna je njuhu kunda mashini za profesionali, nifanya za nongo osirye, tizoka tinamna mashini wa wandani. Alhamdulillah, abahamu jihunda kama mina mashini nne, tandisa, jaritie proje ya heze joho, na dagila, habati, ijayu nruka yodi hazi mruma hangu haonti pia wakufanya. No. Usonya joho na dagila. No. Alafo katula abori elarjise, ritanganye magau ni yala nijuwa u nizinkandu nasoma. Na. Rizengeze juhu ni dagila, ribuwa liduka. Toko, ngono namna izinongoze ndu nono develope. Ukaya huo nifikire hao. Huja huo namdo meke mdomewa hei. Kireheze zile lizo wizo wakamu kirishende alikofanya. Mja mtanganya wazima, mfikire, fikire wazima kaya. Yema narasubu wa mna proje mani, nukawo zinu nongoze juwa uhi nini. Mwandisa ye. E proje. Mwandisa proje. Donk, ifikira ambu semtu doso nyaya nanguwa. Ono okaya rashati rasiri rakoti mimi ono shamono kaya ngamadeo harima ya mavazi ya shikomori zabari hindi makutsawa ya mavazi ya shikomori imana rakau tawe mavazi ya shikomori ruono kaya mwanamkomori surtout mwanamgazija zembio za hatu pia dianda na mila na ikanti rikati jinga wenda huvi zerevu za hatu pia ngarendo mbio rafanya dana na mila na alafu holi hoi ndio kaya yode hazi waijuwao, amplus abo mitikate, nishioni hiyo shanja wa hina atimizi. Na. Ritanga nya, abo hanonesa zinji natuwa hina adunga. Na. Rambaka narudunge behazi edomeni daini. Haina amtuaba Marseille haturilio. Exactement. Haina mfumoti, badibo mwezo watu munga bukao mashuhuli. Wana wakomori, nguwavao shikomori, wadadza komori, nguwavao shikomori. Atikana nabe ukaya, ukaharimaye fikira ukaya. Ije ipari hane ukaya. Iyo ndi hazi ye imnumaho ya kaniyo. Ndi hazi ye. Yoti ndi hazi ya kaufanya. Siyo ndi hazi ya juhani yo hao. Alafu ya unrakaya. Iyo ndi yon mimi nono masuila hani dunge. Hana kuruaja. Hana nisizandi. So nifanyi la wana jile. Jile zila za ikoni na itzandra zila. Ajabaha. Rindata ngarsonyo dragila na juu. Abo ti unukaya. Abo fikiri yangu ni ya hinga ilula nao. Katula mnyezi mga ribarikia, renji za wandu mga risaidi yao, mga rifanya uzi hazizatu, ina namna ya lave. Chama. Nareje ukaya ngasi Marseille. Ika ngasi Marseille, ngoshiyo ondu pia uhamba ukaya ila ni kapitali ya Komori. Ona haukaya, gabo diaspora ya Komori, njuhu hau inji, harma mji unu. Ye aspeyo, ya ukaya, gabo demand, ya he zenguwa za kita maduni za shukumori, harma mji wa Marseille. Yimpuseni au kama ngo nimaze fikira za kama mpuseni ukaya njie harima ye mavazi ya shikomori ngasina maklia menji ti Marseille ba no ba hata
aborikana livrezo zakaubihwa maore ngabo maondralo maore wariona e page de Facebook ya Rosa wa demande riwa nikaze coordonnées wa Richiliana riwa sonye alafu à part Marseille chari hunruka ya deheni bahanu bulomwa na mkomori ngutajio ya hunrele vazila shikomori ramana mi ramana mshimana bahawana hatowe jeheni ulolo ngonzo vaisare na subaya sko hema mizo abori jiba kisha bala babo aba ngiuraru huna mwana wangu ndo ya lolo ya vai gauni la shizungu na shimari ya shizungu ena mrungu kutajio ya ve gauni la sahare na subaya hata jana ntunda mna mwana ulolo ngutaho gauni la sahare bahebe ya vai alafu irinika uaminifu na uamini Mwenyezi Mungu kaya ngazi jo hili la usoni. Ndoko kamsonyao magauni ya kisahari. Ya kisahari ngari enji zao design irfanyali ke mpewe. Modern namna. Yeye kabo zengo za kikomori au za kimanamisho wa kikomori zile kabo za maua. Kabo zile ngam njia omba bi harma zengo zile za au mda kisahari msahari na suba yengine zile tagila nize. Basi na zengo za kikomori hena kalite rang sahari rasbaia rakaplana raplink ratafsida haina nguo ya shikomori ritoho yani ikaimro jamba ngwanzo tafsida si msonya gauni la tafsida risonye hii namna ya roti doko wewe unyinyi wanyi ndi mfanya o design wasi de risonya o shaba harinji zanga sida sina wa Afrika wa ili sida sina ma Afrika doko abantu deja ngali ya project ndio na elargisea msamdenge wando hazi kama ndao sina wandu wa ili wa Afrika. Basi sina onga rsonya ongu juri barikia inshallah. Eka mungu wapenzi. Ye skandani mwani ukaya, ye mkini shihale u mana au mungu ya nziwa lole. Sawa mungu mwami hao manamshi. Mungu eka haji harama le duka la Rosa Mode. Hali mkini shahaya parisili vazila hae kamili. Ya shikomori wola ya nkandu ujana. Wati vau la shikomori la koserne ya danamila ritoli huta. Ritoli parisa. Nungu nzima kosi karshini rai rai kamilisha de kofia okay la yohanze fanywa sur mesure ikamrungu nje kofia mrako kazo skomrendo da honi suka obligé rivehe mruko muri ndi yafanyilio ya vimashi hitwa directement yodi mbando ko ko doko ngamdoto humbi mayeye hula alafu masuli mbeshe mesure kamrungu ende da honi abwe rendezvous si humni kaitanda shimeji wangu yehu irenga haimfanyilie mru harekipere maana ifu ya irenge dimanche awe samedi wiyo katulendi hanto ambaba na rumafuruni ukijutu la valizini. Naam. Rosa Mode ngi dingohi abangi na arangu yandisa. Maana lini duka lili duka la hanyu lili harema ya Marseille. Ngasina mami ngabi rangu lili tsanzi. Rangu 2016. Rangu 2016. Yani abo beza de ngasina rangu sa mami rangu njia. Mami ne abo deja ngilo isali bariki ngilo na esura ya hawa. Wewe ngoji isuka ya ngilo na iplasi ya hawa harema ikombinati ya shikomori ya Marseille. Ngilo na iplasi hao mana ngami na furaha wakati naenda na bwale duka ti hunduma na mshemzima mkomori ya kana duka la nguo za Kituruki. Yeah. Alafu harumwe furaha ni jibi wao abahanga si harumwa restimizi kume. Yeah. Rawanaume rawanashi wa Komori waja abahanga benge mika waone sa ukaya balanga mjibiwa shami ufurahi wababu mwanamshi mkomori na mwaname mkomori waele waka timpa karitoka harumwa menaji. Shanga tujoka na rali ziwikume, rijirume, rihunde marithi kimyezi mgu ya re saidi. Alafu nga monuka male dukali elarjise hapasuke tihunduwa na ama wajawa ningaria. Isho ntoni isho nga shuhundi hao mahala hunro jini. Toki yabo, abo deja yule sonya kamili. Doko tikanza u harmai, harmai kishu nyo haku. Iwe mwana msha mkomor, yalawa komor, yasoma, imi soma madainu. Iwe konsa iwe uwe direktor mabada usofa experience uwa jumni kayo hindi. I conseil na joni ko wanama surtout abo wakati si hutajia wenji wajiwa risaidie ama unu mahari kana droho zinji. Riwonu wananya sirwa hadisi za hene mrungu twa bakatsu ushinda. Tijua nika conseil ukaya kairujiruma rahana uruma. Mana amshukuru Mwenyezi Mungu memsi rahan tuju ona ka mapesa ngao shanga mina furaha mana ntina compte rendu a personne kana bemrukaya banu mtuhu janga mjo, shai ila raliku meri hundrao, nga mshidu ti itaru mhena mnaniwono maswilaha, rahana humro ndaduti na mrumenaji. Alafuti juambo wanama, hene ulona ilmu, tido kama sonyo bahi, mananga buwaso mamiso mwominji, wajawa iranti wadungu haziziro jine, wajinike uaminifu, manedeza atende, kebido mbro amini Mwenyezi Mungu. Mbuka mfanyo ze nungo zino, Mwenyezi Mungu ujoni kusuli. Sarumaya mwenye hazi, sarumaya.
معايا